Kurobo songo, goika moja, na kurosubusu, goika iria ni amoneze engima, ano ga okonyora. Amangana amaye ayavene, kurua, abagusi Global Radio, engata ya mwanyage tingerega amato tukumanye. Omwanchwa, umurigirigwe TV ya AGR News, andonsi asore. Ndenge ngambiyole ni kongo kwa alikania ase amangana maya unatikire ase mese yitu ibralia lituke liyali ala senchira uwe ikiranu kolina litangani tonyora mangana ayo asenchira yuwe nge oyu kabiru mbunge ase mbunge ya nyaribali chache esimioni ya chae okure nao mbunge mbunge ya Dagoret North Simba Arati otebirenga William Ruto takwe wechukuna na kurainse ya Kenya na esukul ya Itierio Nigo ya ejete goika wosalia enibo enyinge ekero ya bwate tomuriro ayo amana yanda mange ni kongo kwaligania na senchira yo goikirano malitane dedis zizadok Kurwa Dallas Fort Worth weka asense ya Kenya aigano tuko batania abagusi bensi ensengima ime na isiko ya Kenya Omubunge bwebunge ya Dagoret North Simba Arati otebirenga asense ya Kenya yikire ba Kenya mbago chia komwachi kura mokonyi bumurai bwense William Ruto ekarwa chole bonde bora kolekane mwaka bwechiri bubere nango asemironge bere na ibere mwaka ogocha akakukwana ekerekirana matanga yoko mwenya tatu mwabo mokonyi bumugavana ase county ya Kisii jwa Shimahangi nihigo Simba Arati atebanga Egesa ku kyomo ikoyo amo ne kyomo okaleji ni gosomo sigisi ni igo biabeire bikuraense ya Kenya na anjirateyo William Ruto arachi kwewe chikura iyo kuraense ya Kenya chika kichicho arati ni gatebanga chika kichikile ebisa kubinde wwerete kura na kutukuterale amangana yoko tebanga walia abarai babeire babuate chibesa kusenda inastiko sabakuruwa siji family chibuate chibesa Gento kenga mwenekyo ntike bwerereti gukwanwa asense ya Kenya asinge chaba Kenya bonsi nigo balengaine asubusio wenyasae Mheshimiwa Deputy President yuko hapa Mheshimiwa Prime Minister yuko hapa na kuna narrative ya dynasty Kenya hii ndugu yangu Gashago amesema hapa vizuri sana kwamba MCAs waliongwa na milioni mbili. Kwani sisi wabunge tunaongwa na milioni saba kwa car grant. Sisi tunapewa milioni saba. Na tunakura mshahara wa milioni moja. Sasa wacha hii porocho ndogo ndogo. Kuambia watu kwamba MCAs. Wacha hiyo biashara. Wacha. Hiyo biashara wacha kabisa. Kitu ya pili. Na mnisikize vizuri. Kitu ya pili, atuwezi sema kwamba kuna mambo ya dynasty, kuna kabila mbili ambazo zimeongeza nchi yetu. Moi, akaongoza kwa miaka 24. Wakikuyu, wameongoza kwa miaka 35. Tena, mtuambie kwamba, tugeuke, tena tupee, mkale kwa miaka 10. Apana. Oyo kabire mbunge bwebunge ya Nyalibali chache imeye county ya Kisii na ndo kabire mwaziri Simeon Yachae okure gakwenekea gakoro ekyo mwana o Simeon Yachae Charles Yachae ni gatebanga tatu mwaboni gasiri bogima asenya gitari ya Nairobi abwa sabere gakonyora obowenya woikadi tukulya lero ekero asiria obogima Simeon Yachae ni ganyoire ase okoba monogeri bwisa ku kemugusi abwa sasiri bogiba Kabwate emiaka mironge tane tatu ne tano ne tatu. Enyumba yoburaro ye school ya abamura ya Itierio Boys imeye county ya Kisii. Nigo ya bwate tomuliro woika gusalia enibo enyinge. Gakwenekia ega kolekyo umuchaplain we school Yoeziron Oyunge. Niga tebanga wekira bo niga tikira manyekana ni kigia chagetie umuriro bo abwo ase ubutuki bwa chakire bene kumanyanga ki school yo ya bwa tito umuriro abwo ase bwikabono getara manyekana ni kigia chagetie umuriro oyo ase ubutuki bwa chaki bwo korwa na banyanyimbo eriyo kumanya ikirete school eyo kubwa to umuriro cinse isatu cyubutuko bwokira rero asante sana wapendwa mimi ni mchungaji Hezron Lagogio Yunge
na ni cathedral chaplain hapa mahala ambapo hiyo shule ya wavulana ambapo ili moto uliweza kuteketeza bweni moja, na hakika uliteketeza hilo bweni kabisa. Hakuna kitu ambacho kilipaki, tumeshuhudia, ingawa kufikia sasa haijabainika wazi kilichosababisha moto huo, lakini wahusika wako na mikutano inaendelea ili ikipatikana suluhu basi wazazi mtapata maelezo kamili ili mjue kilichosababisha huo moto. Wikira gabo mwancho mwotekereli ngose umulikiria wa Bagusi Global Radio kose GR News Kenya. Na kumpturira mangana maya unatika asemese YouTube lalia litukeliga lia rero. Wika chinga kichinde ni kwa kumakandali obo tekereli obu ya mwono bulikiri obu ya imeye TV ya GR News Kenya. Ndiasae abe amanainwe uyolenge magagayeche kamera kwa hene kingayonsi kukwikira rasi nchira enkiranu ni kakuru kwa nga Edwin Mokaya. Malitane ni kwa kuru kwa Dennis Zadok. Biamano. Ayunaro amaya atekire ntoke andrena kukumanyia amange kurwa AGR ekeumbu kiumbuguzi.